will not let you down. Tutafanya bidii ili tuweze kutengeneza taifa ambayo inaleta usawa na inakuwa taifa ambayo inajali kila mtu, and a nation that leaves nobody behind. Thank you very much. Tunawapenda sana. Mwadhani ya muradhime. Mungu wabariki sana. Na huyu mzee nitamsaidia wewe, boss. Leta huyu mzee akuja hapa. Wacha nimpange. Wewe. Patie elfu hamsini hapo, nipatie huyu mzee. Aya. Asanteni sana. God bless you. Tunawapenda. I'm gonna be there.